Haya, hivi ni vyakula vinne bora kwa kuboresha kumbukumbu. Vyakula vinne bora kabisa vya kuboresha kumbukumbu. Unavifahamu? Na kama unavifahamu pia unaweza ka drop comment yako ili na mimi niweze kupita na message zako zote ambazo utakuwa umenitumia. Usahaulifu ama kupoteza kumbukumbu ni tatizo linalokuwa kwa kasi miongoni mwa watu. Kwa mujibu wa shirika la afya duniani WHO, kuna wagonjwa takribani milioni 50 hupoteza kumbukumbu kote ulimwenguni. Idadi hii inatarajiwa kuongezeka mara 3 ifikapo mwaka 2050. WHO inasema mbali na kumuathiri mgonjwa mwenyewe, ugonjwa huu hupoteza kumbukumbu unaathiri pia familia na kuongeza gharama za kiuchumi kwa jamii. Natarajia kwamba ifikapo mwaka 2030 gharama hiyo itafikia dola trilioni 2 kwa mwaka. Kwa mantiki hii ni tatizo ambalo linapaswa kushughulikiwa kwa nguvu zote, na kwa sababu hakuna tiba ya hakuna tiba kwa sasa. WHO inasisitiza umuhimu wa kuzuia kutokana na umuhimu wa kumbukumbu katika maisha ya binadamu. Sasa nakupatia vyakula ambavyo vinarejesha kumbukumbu. Vyakula vya kwanza kabisa ni zabibu za rangi ya zambarau. Zabibu za rangi ya zambarau. Ziko aina kadhaa za zabibu ambazo maarufu ni zile zenye rangi ya kijani na za rangi ya zambarau. Watafiti wanathibitisha zabibu za zambarau zina mchango mkubwa kwenye kumbukumbu. Kwa wakati watu wazima wenye matatizo ya kumbukumbu wakinywa nusu lita ya juisi ya zabibu ya rangi ya zambarau kila siku kwa muda wa wiki 12 yani miezi 3 zitawasaidia sana. Endelea kudrop comment yako msikilizaji ili na mimi niweze kupita na message zako zote ambazo utakuwa umenitumia hapo. Endelea kutuma message na mimi nitapita na message zako. Zabibu za zambarau zina kitu kinaitwa anthocyanins. Vinavyoipa rangi iliyokolezwa ambayo ni muhimu sana. Pia inapatikana kwenye matunda mengine kama apple pamoja na mapiasi. Aina ya pili ni blueberries. Hii watoto hula gram 240 kama robo kilo. Hii ni aina ya zabibu yenye rangi ya zambarau. Pia zina kitu kama inavyofanya zabibu kwenye mishipa ya damu. Hivyo blueberries pia inafanya mishipa ya damu kunyumbulika vizuri na kutembea kwa damu kuelekea kwenye ubongo. Hivyo husaidia kuleta nguvu zaidi, virutubisho pamoja na oxygen. Chakula cha tatu ni chocolate. Chocolate, chocolate, chocolate. Taarifa njema kwa wapendwa kwamba chocolate kwa sababu zina kakao ambayo inaboresha usambazaji wa damu kwenye akili. Lakini inapaswa kuwa dark chocolate ambayo ina 70% ya virutubisho vya kakao. Yani cocoa solids. Ili kupata faida yake. Lakini wataalamu wanasema muhimu kula mlo kamili kwenye mboga za majani, matunda, protein kama samaki na maharage kwa sababu una faida kubwa kwenye ubongo wa binadamu. Aina ya mwisho ni green tea. Green tea ukiacha kusaidia kukulinda kwa saratani hatari za kupata magonjwa ya moyo, unene pia inasaidia kuboresha afya ya akili. Chai hii inasaidia kukupa kumbukumbu hasa kwenye tatizo la kupoteza kumbukumbu za muda mfupi. Green tea inaweza kuwasaidia sana. Ilikuwa ni vyakula ambavyo vina uwezo wa kukusaidia kuboresha kumbukumbu zako. Kwa wewe ambaye una shida ya kupoteza kumbukumbu, hili tatizo linawatokea watu wengi sana sasa hivi, hususan tupo kwenye masuala ya yani wengi sana unakuta wana mawazo ya kifedha. Unakuta mtu anahangaika alafu mambo yake haendi sawa. Unakuta kila anapopiga hatua mambo yanakataa. Sasa msongo wa mawazo unakwenda kukusababishia tatizo la kwanza kupoteza kumbukumbu taratibu. Kwa kama ulikuwa unanisikiliza vizuri, basi naamini utakuwa umeelewa vizuri. Endelea ku drop comment yako na mimi niweze kupita na message zako hapo.